Tu hata hii. Babe. Mimi natoka hivyo. Narudi masaa ingine. Ndoko kienda wapi? Shughuli tu. Mashughuli tu mama 1 2 3. Sawa. Ndoko kienda wapi saa hizi? Hivyo. Unaambiwa leso. Dress code ni leso. Au kama uniambeka na uasho. Ulivyo nakaa kama mshamba. Ndako dogo hicho niaibishe. Nakuibisha aje? Mtoto anaamka, mpe food. Acha maji uji. Alafu wewe ndio. Ndio si unaenda hivyo. Unaosha vyombo. Nakaa. Nipe like 6 hours ili nakuwa nimeback. Sawa babe. Baba. Hizi ya tuwa na kwa njoro. Sawa. Kuni mingi. Masando machache. See you later my guys. Babe, seriously, unenda wapi? Jailini? Unenda wapi hivo. Utafanda kwenye bisho kwenje? Kukue bisho kwa kina nani? Nani aje? Natoka aje nina hivo. Siniko sawa. Kwani nafua kubaa aje? Narudi. Sikuwe serious hata kwa wanzu. Natoka aje na leso. Nikikujanga na lunch. Leso. Sasa. Umevaa vitu ndani angalia sasa. Angalia tu jamaa kitu ndani shuali. Sai. Bana hata ujinga. Unaenda wapi saizi? Babe, nini? Unaenda aje hivyo? Usikaze baraka bana. Baraka gani? Usikaze. Masaa. Sina masaa, time. Masaa nini? Nikirudi ndio we talk. Unatoka nje na leso unasema masaa? Sio. Kwani? Na ujavaa nguo ndani. Ni form imagine. Acha niende. Mgongo yenyewe iko nje yote. Baba, see you later my love. Hapana, kuna mali naenda wewe. Wewe fanyaje tu hizo nguo? Tuzo nguo kwa nguo. Nguo gani yako? Sina nguo. Unaniambia tu nguo na sina nguo. Hizo nguo zingine. Unaniambia tu nguo na sina nguo. Bye. Chukua. Acha mimi. Nini bana wewe? Nini bana wewe? Nini mzee? Ah. Acha niende. Hebu acha niende. Acha mchezo. Sina mchezo mimi. Kwa siri, acha kuvaa nguo. Mambo ni mingi masalo basi. Sina time ya kuvaa nguo, sina time. Hii kwa sawa, hii na niprotect. You can see, unaniona uchi. Unaona uchi wangu wote hauoni. Sawa. Nani kutoka na leso? Baba Levis, tusisumbuane. Ndoko na kwenye bisho huko nje. Sasa ndio umeamka. Na ujafaa hata kitu ndani. Sasa ndio umeamka kwa na stress zako. Nisonge. Bana, na mama nenda kwa nguo. Cheni nguo huko. Baba Vaa nguo wewe niko na kile. Acha mchezo. Nguo iko na kile si ni leso. Angalia. Nimevaa adi socks. Nimetake adi time. Nimevaa adi socks. Sionekani mwili. Kama ni mgongo peke yake. Mgongo peke yake ni kitu watu idu. Ebu wacha kunilokia. Ni nini wewe? Unanilokia nini? Unatoka aje hivyo? Unanilokia nini? Ebu songa hivi. Songa hivi. Sito hivi nimevaa sweta. Vaa nguo. Chuo ndio kutoka bila nguo. Baby, see your dad is disturbing me. Songa basi. Bana. Ndio kwa nguo. Vaa nguo. Uvae nguo. Hivi sionekani. Ona chini niko sawa. Uju hivyo. Kwa nini niko sawa? Ngaje. Ona ndio mlango. Ona ndio bana. Sasa umeshafunga. Ni uvae nguo. Si vai, naenda hivi. Nipatie ufunguo. Ah, ngaje. Ipo ufunguo. Kwa ufunguo la kupea. Ebu nipo ufunguo niende zangu baba Levis. Umetupa huko? Ejipange. Ufungua na nimemeza. Sasa unataka aje? Ni kwa mema sana ni machache mambo ni mingi. Ejipange. Leta hiyo fungo baba Lini. Hapana. Shigilia mkwaka mama. Hakuna fungo mpea. Leta hiyo fungo. Achana fungo wewe. Leta. Achana fungo. Oops. Unajenanga kwa nguvu. Ndiyo. Mwanaume kuna nguvu. Nini bana kwa nini? Sikie tu.
Mimi mbaya. Abu achana na mimi niende. Masaa ni machache mambo ndo mimi. Masaa ni machache mambo ndo mimi. Bana, kufanya nguo acha tufanye hivyo. Kwani nimefanya nini? Nime take action nimevaa hadi sweta na skoni fire sweta na naribu dress code. Abu songa. Wewe. Tuonane baadaye. Mimi ndo nasutoe hii hata uende hivi. Sutoe hata hii uende hivi. Abu niachie. Toa hata hii. Toa hata hii. Toa hata hii. Toa hata hii. Toa hata hii uende hivyo basi. Na ni prank kaini. Ni prank kaini.